Huyo ni mwandishi wetu George Maringa akitutaarifu matukio ambayo yanafanyika katika kaunti ya Kisumu wakati ambapo tunasubiri Rais William Ruto kuweza kuwa na kikao na wakaazi wa maeneo hayo ya Nyanza ili tuweze kufahamu fika ni kipi atakuwa anakizungumzia, matangazo ambayo yatakujia mubashara kupitia hapa hapa TV 47. Mtazamaji, kwenye taarifa nyingine hii leo, ikiwa siku ya nne tangu kuanza kwa mgomo wa wahadhiri katika chuo kikuu cha Moi, chama cha wahadhiri nchini UASU kimeungana na wahadhiri hao katika kushinikiza kushughulikiwa kwa matakwa yao. Quinto Wafula anaripoti kwa kina. Katika mji wa Eldoret, wahadhiri na viongozi wa chama cha wahadhiri nchini UASU wakiandamana kulalamikia masaibu anayopitia wenzao wa chuo kikuu cha Moi. I want you to be out of classes. Don't be cheap. Can you be out? You came out on Monday. What will you return you back? Is when all your problems are so. Wakiongozwa na katibu mkuu wa chama hicho, Daktari Constantine Wasonga, wamemshutumu naibu chancellor wa chuo hicho cha Moi kwa kile wanachodai ni kutowajibikia matakwa yao. The university should give us a clear calendar when all academic staff are going to be paid. It is illegal for the university to deduct pension and fail to remit. Kwa sababu kwa miaka mitatu sasa wenzetu ambao wamestaafu hawajapata pesa zao. Mwenyekiti wa kitaifa wa UASU, Daktari Grace Nyongesa, ametishia kuwa vyuo vikuu vingine huenda vitagoma hivi karibuni kutokana na masuala sawia ya chuo kikuu cha Moi. That our members of staff can work and then at this time they have not even earned their July salary. Our members have been subjected to thorough pecuniary embarrassment. Dons are saying they want full implementation of the 2017-2021 CBA. The next demand, we want all pension remittances to be remitted.